na umise ilobi na eteko na na andika na iwe wewa angwatie paka kawaiya weta wa Ben wa Mwangangi kuma bado loko. Santi mwishimua. Andumaka kwa mwiasio? Mwiasio ingi? Mwiasio. Ni musio? Na umu hundi utu inautani nundu wa mwishimua wa itu Kivasu kututu angalia kuhuki tukaku. Kana nyumu inautani? Mwishimua anduama kako ilawa andumia kuhuka kuhoya anduane mwani hithi ya wana mo anduane moto thukumana na nemoto chinda nasia. Mwishimua santi nundu wa basari ila utu naengete kikolio. Na sisi katika chuo hicho ni mwana ana youth mwivo mheshimiwa asuni ana youth maku olitu unena wendoa ungamia wea wetie kura ana youth amevaka kwa umundi mande na tournament ila ifandi ndo ni mheshimiwa huko hicho Kivasua Nzioka na hii tournament iendee tena ndo lama uka scout the best players nikaenda mama twaye ilabu ila sio no sana ino situ ikwateo ni musio. Mheshimiwa ndo atotie tina kima ndeyo. Kwa sokoni witu wakako na maofisi ni maka kwa sabu wote. Nutu naingie ofisi wa milioni itatu na uya kwa hae tina kwa SEC. Mheshimiwa nutu wakita numba ya SEC na maskulu maitu wala meba manaye madhugu piu. Kedho ndo amana. Walikaje vila neno watu waki ya school witu wakako primary waseo wane sabi. Watu waki ya school ula next wachaume primary na kwa waka na ya sabi. Bililono tuna school witu wakandulio, tuna school wa mitubu, na maskulu wa suho onde mwishmiwa nutu waki ite. Isuni lazina tumba siana inasome ya beboni, alimu manasome zasia maikea ini oyu, siana na alimu mesku imeila zinizu maina wia mweshimua tuukulia nundu anduama kako onawa maizia body language yasi ya nime unenga kivila na namba ya simu ya conduct person walua unina kwenye wavikaa na ningu unenga mweshimua ututadesi ya kikundiki hiki itucha kako chake santi damu inome kwenye ala tu kwa siya nitu utungi ya Kivasu kivilani nikenda ande na ututu kumanduma kako nimea nata piasia Kivasu asanteni sana anuma kako asante bwana Ben pe kijana chavani na trainee na kijana keki enda utunga muvea kina maundwele kienda uweta na uweta. Thank you, Honorable Kivasu, our MP and our next coming MP. Pamwana timu yaku, tunotanu muno idhita anduma muika. Mwaka mudhelu, nitwa trainee wende ni wa filmmaking. Kana kosa video na kusau ya magau. Fai wadi itatu. Na tuwe wadi itatu, chuma keidhela. Kako waiya, niyo osie na mwemwe, dini weza uliu. Na kumabu, taba itika mundo umwe wito oswa, umete mbimbine. With our first committee, at our training, na hivyo wangili 8,000. Ukozini mwane uka, kila ndo wama kwasia, all you, and ma mboda, kasi ainge na amuika. Na you, mweshimiwa, diendo kutuma. Kwasio kama tukwe kumine mwe. And ma mboda, nime endole chatu mboda. Mwaka wate, we are our promos. Ata, duenda sako, na tuisao vya kinando kitu chambesa, kite na baita munene kana kite na baito na umwe niki kiyutiki utuweze cha tuwa salon within the circle tuitose anduweli kana atatu brombox ilali hizo yu source of income dini wa amuika mambo damboda kana wake iko toilet soko ni wakako tuka hivyo zilingi kumi tanzie mwenye okwati na kuangela na size muika witu wigo wendeene sa ngaliko ya akina mama na amuika kalikoe ya akina wasichana 35 years sana below bado ni tuendo sako ya mdembosu ya mbesa ite na usiao nundu ategombangi na ndia siya hindi mweshimiwa balawa tialite kubwa wa stima kiwo tuiku enda kwa ya mwako siku kita nanzia tuenda mundulo kose lele binda liwe ya linge ea wea wakwika. Thank you. Sawa kabisa sawa na umu mbune akamwe kange asante. Tuena ulawe nyuba
Uneva etia kivila, nane nuna keni kalonso, nae wago kie, na imandi wa undungi, anono na ujo, no undukevya. Asanti. Ano mama kopo ya seo? Yes, yes. Wanangai waipa, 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 waipa. Kanako mwa kani lecha amende? Aye. Nenamu janga mwenondo. MCA wala wito ikalile kibila weba kwito kako waya kamwana Dennis witi ya wakamwana kinaruyo kamwana kingeye kieki ingimetyo sawa kabisa haleluya wepa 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 na Kalonzo wepa na Mutula wepa na Pasua wepa na Manzo wepa na Dennis haleluya sasa Baitu andu makako. Kipasunu tutukumie. Unu batoneka. Niwa natigo. Masukulu nusulilie. Na kwani ntukumie. Unu batoneka. Kivu mwina cho. Mulika mwizi mwina yo. Yuki endo kila kiti ya lete. Tenda university. University ile kuna makuweni university. Ya ile kwe kwa kwa bakako. Waya. Nundu ni bakumina wote. Na teni na kiwanza cha 58 acres pale wa mbiti. Ni mkuu wa Bweni University ba? Chana zinu chuma baati kiusome ya Machakos University ula kuenda county sina university. Meru University na Chuka University. Kwa huu, ila ukuwa tiyasia, tiendati kune suti kuma yulungi nande, nike, yewe nana Kivasu wa Nzioka kata mweshimiwa ni mutate mwenda university. Na niwezi education ni katika national. Kwa unge wene na akiata, indwa ndike ndwa ni
nomba ni ya waipa. Kana kanyesi yako, anamutumi wangi waendo haya muledi kidogo, ya kana kwa inya, kange kwa inya, kilango wanangama na ula nguita, nguita, nguita nuu. Sawa, sawa. Kwa unudu, kana keta, aka koka ketika. Tina kibasua Nzioka, ulatu ukwate ni amutula kilonzo, na asede na manzo, na arozi musio, na timeba asia munopio, tiku wate universities. Kia okila kiba, cha sabani, tikini ngie milioni, ekumi, na ile. Kwa sabani kwa ke? Sabani, usi nuno ingali na chitu wake, usi nuno ingali wa sabani. Tuinga ni sekandilu, patena madhina. Anduma boda boda, na ni mwina atiwe, tina ni mwukwata nyema ya 106, alama kwetwa 3, ni KN, sako, ni mwukwata nyema yenu. Sasa, kwa uma kuwe ni count, ni kusie mali, undu batoneka, kwa sisi ya miyaka mirelu ya, ilana thani tekuba 2013 kila 2017, tunakuwa tite uziwa project kwa milioni miongo nana na muonza. Then same budget kia eti uziwa kuka kwa waya wa milioni maana letu, miongo letu na nana. Nemwe wete ndiyu? Kwa huu indie, na andu angi mene siya mwingi osio ku, angi makuwaze tisa kuwa, tisa kuwa mundu, tisa kuwa chao, chama. Bayani makuwaze u? Me pai mundu tena chama me kitokea kwa asiye temoza sikwendoza sikwendoza kwa nduma waipa nundu nimeazina mo baadhi ununi basio wona kibazua Nzioka ta mundu akwingi wa kisomo baadhi ununi basio muona mutindi wa kwingi wa kisomo baadhi ununi basio then is one wa kwingi wa kisomo baadhi ununi jao ni basio ndo mino pai mundu tena chama ana mwana ongino nie ana alama independent alama independent mena chama. Ana mwana ungebana ona poster yake wiki yetu alama ya nzivu mbingwe kidogo. Ni mwana ni mwana ni ye. Kwa hizi yo madhangu alamu ina mwana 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 wiki yetu independent ena alama ya nzivu mbingwe pa nini. Ni mwana mbingwe nzivu. Mwika atate. Mwika kata. Mwika atate. Na angi mena chama kisole toka musonge. Taumye ka musonge ni tele tenda goloba. Tienda university. Kwa university yako ya wakamuzonge na mneyo. Tunaangalia mbele. Mungu wabariki sana na wabariki sana. Sawa, sawa. Asanti kama. Muka mbungi ya nizi yaka mwana kato sawa iwe. Kato kaseo. Kamundi zia wea. Mungu yetu wakalikwea laine. Neko kandeo na kumanya. Kwa vikevi ndaenge. Yekatie ya. Kana togo. Choo seo. Sawa kabisa. Asante. Na kwa nienda umutungi ya mwea. Ila mwanengie kibila matuko nyanya. Mwanengie nina kibeti kiecha kwa. Na mwini nenga. Na heo na jota kibeti. Tuwa siku manami ya ketano kiinderia. No mundi ni onajo. Na chaisi ya unu tuweta siya 2017. Mwaki India. Choke usamakanywa. Andubaka ko. No ukeri ya kwa. Ni museo na mabinda onde enda wikibetiki vambi keu ukidia kuwa kanesa mundume wivani si usiaito wikibeti mbikeu asanti miendo tungi ya mubenga imubea nundu watu mchako na nyelatu wakwati ye kivila na isi enti tiwe tina wamaendeo kana kwa muenda ane tiwe ni muenda ane tiwe na likana na kina mama nami ya kuitu tulimani na ziki imani na ziki kudungo na noka kukwe nunevitete niendete kalawa alama iba ya kwa hiyo ni mea na mae traini wa iveti ikundise iveti mpo ni mua traini iwe ni mua traini iwe na ena mbewa ikundili ya nabaya kwa diyo na tuwe kalamu dhe na muhima muhisoma na nina wikwatio kana imu kwati ite mbeza siya akina mama ni waka natiwa ni imu kwati ite na ngwana muya dheu na mwamba iku ni akamwe ni ngwana muya dheu na antimuya kana musimulumu waka wanikibeti na moko macho ni waka natiwa deto waka indi tuwe iteu na oki laki tundu kika hata ulo kwenda kuombo wa musi wake nuu peo mwe na nundu inisi nyo ndeni muku enda kwaka na inisi muku ati jambesa siya kana muke
muke lomia biashara ni kana maudon menu ne mukulia tutongia mheshimiwa Kivasu Kivela ni mimi na mimi ame mutongia Kivasu Kivasu na moeto ni kana mboya ni nondo twenda na Yesu pata undonge asante asante bala beva kibeti abeva muse Ame kalani tienesa nibeba osiana. Abe siana nina siana inya. Nina siana inya omundi nina siana itatu. Kaani koka kuka kwa keta wanasi. No kamuke vya. Andomaka ako mwea seo. Mwea seo ingi. So avi ukuna kura. Tuinenga ukiwela cha MP. Sawa kabisa. Uno unengete zukuwe. Na nengete zukuwe ena munyanya e. Munyanya e eta wa Moses. Waliona wako pamoja. Wamesema mzee hawezi kwenda siasa bila kuona vile mambo inaendelea. Sawa. Paka tika tini na mwitu lakini ukwatene ndana avika. Kini kimwana chakwa mwana wa katatu na kia mukevye. Anduma kako mwea seo. Mwea seo inge. Kivasu. Kivasu. Yeneta watom Nzioka wa Kivasu. Na umundi tuikuna siasa siya maendeo. Siya chao. Tisi ya mbesa na tisi ya kukengana. Siasa siya maendeo. Kumambasa li siya siyana. Ona malelo. Nafan siya iveti. Tuikona siyasa siya maendeo. Na baamboni. Tuina mutongo umwe wa maendeo. Eta wa Kivasu. Nimumu nenga Kivela inge. Nimumu nenga Kivela inge. Kivasu. Kivasu. Asante. Asante. Asante ka hapa wacha wasiwasi. Huyu kijana anataka kuwa mzee. Na kitaka kuwa mzee hako na kaswiti. Kaswiti kako hapa. Wanataka kuwana, huyu anaitwa Karen. Arusi ni 17th December. Walisema wanangoja nimalize hii, ndio wafanye arusi. Asante, karibuni sana. Nina kijana chako cha mwiso. Kiina chokimu kethie. Kiendani mutavionu kwenda mutavia. Andomaka kwa mweaseo, mweaseo ingi, kwa masitwa nita wa kithuka wa Kivasu. Na mienda wa chakana mutongo yukula, eto nyambo nino, ni museo. Karakiwo, kiwo karakiwo, kwa tarehe 9, mwezi wa 8, tuko mwane, tuko ne kura. Kura ya MP mboni, yidhiko. Kivasu. Sawa kabisa, sawa kabisa. Pama kunia hika mwe. Ende yono umona atongo ima hivi na andumo. Yo wae maona mutongo yena kibeti ye. Wae maona siyana iwe mboni haka atongo ye siyata. Edo kwa kemi waebiwe. Nya ilo mwanengie Kivela. Siyana hii na inya ni mazukuma na ima nenga ya morale ya uvuku mamboni. Undu muona hithu kumite u, tekawa hithu abe wendo na usuku mwambe onandiva hithu kumite undu hithu kumite. Ya kuma matuko nyanya, besi ndu hile na adhili. Boni no, west na east, siya hindi itake uo na mauta. Na ila na alikile na vanga, no lazima ni kuata nye boni east na boni west. Na neko si ndu hile. Jambe, nabanga kila location, kanenga nae project hile, tutethie mboni, tukilie mboni, ya nene, pateva andu vanene, kuteva angi. Nanuo chomu yungwe mbeni ayasya, power future metho, paipa andu batia litwe, takitite, nande kitondu. Pasikulu wenzi oletie, ilasi nona kite, obisi ya ndiyo vani na muete iye, iskulu sio ndo hai ni sundu sibi na ni sundu ni kete na stima panga ete na anga samba saa onaka uti kila mundu kwa tete kana tiwo na sindu sia kwa sio nde koka iba andu maka kwa ia sindu sia kwa sio nde sike mabukune na sike mabukune sio nde siva watu waka kwa ia kujeni hapa karibu sio nde siva
wisome umanye kibasu Nzioka kitata yolwa development yolwa ibeti yolwa ambassade na ba nondo no seo kuono mabuku mea nondo let it of it up bali na mabukwana alama zio soma mebana hao maka kawaiya wema ndipe waka wewaka kwa sawa kabisa nenga ngevesu na atende ulonge no youth munduwezi usoma munduwezi usoma sawa kabisa nenga ngeveno asante sana andu maka kwa ya mwizengeva ya Janet mkwa api mabuku asiwe mune wani Janet ni wa mbembeni pe Patricia ni wa baake sioni pe Joyce kona imwetie muke baaka na mwenye uake kamba uweta wa Joyce ni wa baake sioni pe mwana wa baweta wa Nzioka na pe mwabaani basio baani ngeve nzei mnosi ngeve nzei zei mwa wangandu maki tui kyo mumene atu asio onze na ungeta waka luko na Nzioka mabuku asio na umanenga asanti na umude hendi kyo mwona visa museo mutongo indeva hili yohu chakeli kila nekie iluwa maendeo na ndo nalika chakeli nina bangie nina DC na ACC pamwe na machief nalika kibilani matuko kenda kila obisi wa chief Gaka social hall nundu watu maitwe madhena maenda kwa chief kwe kuthukuma kana kunena nake nataba angama obisi yo ndera ma assistant chief nituwa ile kwaka kena tukilie kisio tuende na usonja maende yombe chakeli basari ilamu antikilie nyena abangia unenga ni basari kikolio na kikolio ni no kiene hivya munenga we basari kilile munenga we nando munenga we akimanyano munenga we no odhewu enye na vanga basari siya kwa diati ya ona kimona kiu na vanga mbasari gane nganae odhewu ni gane nganae mesani gane nganae samu onza kwenenwe kwenenwe ona chigweho na vanga siya na inya siya unenga basari kana kati ya siya hii, kana kemu siya hii umwe, kana kia siya hii yeni, matembete, nesa, maendete, masiya hii. Lakini hii siya na, hizi olile, na meka lata haku. Kana kakana, kana kia siya hii, mema mudha monzu, kana komwene, kema mudha monzu. Na siya na hizi ni redha kinenga mpasari, kubailana alikile, kubika yu, yu, nukete no uminatamu ya kwa ya mbe. Na nginenga siya na isu pasare na ambesye na nglimane na nana miongo etano na nukia ominukilelia na milioni umwe na nglimane atano kwa location. Na no mungu ni oka mwene ni. Ulawa evo aimina anengeto milioni umwe na miongo etano. Anengeto milioni ya na umwe ya miongo etano. Pasare yake anenga na nglimane hali kwa location. Siya na ikane wangilile, ikane wangili umwe, ikane wangili itato. Pesa. Pesa itewe ya kana alika hivi skulu. Nye kibazo wanzi oka nalika, na ambiye na angili itano kwa ndei, na oka angilie kumi kwa bodi ni, na angilie kumi na itano na kwa mbata siya university. Siya na situ isomete, siya na situ isomete, na nondo ninaendete kisomo, nye ni musomu, asuma kwa onde na somu, hui nye no musomu, nini zibata kisomo, lazima watoto wa mbwani wasome. No geki ya mundu utesi bata waki somo. Nundu onanda kesi. Desi university enda waki. Onanda kasome. Ya isi anga siyese obika university. Nanyi mwandunga ya keli. Mwandunga matuko kenda mwa iwa nyanya. Kibasuwa Nzioka. Akambati ya mbasari. Kuma milioni. Umana gilima anatano. Niete milioni ile. Na kuambata kwa location. Na kiu nini zeki yogi ya siyana. Na hiyo najua sababu nimeipangia. Chakeli ni nasiane kumi ya mwanza ilana alikile asio 2017 na naso media fizi won dengeva no monde si umete si kumi ya mwanza kumi na itatu ni kwa tie B plus na kuambata siabita siende university nimukulia matuko kienda kwa iwa nyanya mwenenge kevela siana hini ende na usome vya ila inge siyoka uma sialikile 2018 na ila si uma sialikile 2019 sionde ni sonjembe boni yedwe na siana zomu ito na uthukuma hondo nye uthukuma mwa kendi tuwa maisha ke ni kalo kwa kabita na njago kionge na nzuki songa mbe na angaya kamponia kulana ele kuthi
kwa huu ya nimele kana hile huku ya siyana siyana sisonge kenda na kuwa nina kamuti kakangu na haba muongo kana kakambia Kivasu teka tuwe jitha neba une ngaya kwa gime na hitha na haku ya siya noto ya kwa ya siyana ni mwambika kimu ni hitha nikite nesa niende na usomeje Niki eno kienge nguenda nye, miyake etano, walanu nisye mboni, nibiche mboni, pando itaa ekwa. Teka kuma 62, kuka obika yu, 2017, keka kila mondo eka, ondo nekie miyake etano, ona mboni hindi dhae dhina, mboni hizi ndu sitha siya songie, na tutha tusongete mbe. Kanatigwa mba itu? Kanatigwa? Na nyetio mkoyo miyake enge etano, Ondo Solomoni waisye, oyeye mwe, kai bewiatei, neke kila weda kweka. Na watiyo mkugia mwe bewiatei, oyeye mwe, teni endao kilia mboni, jao kamboni nuke umanda mbesa. Kuma na umanyu university, jandi kwa imundu, paimbesa nini ndese, paimbesa nene ndese, nanye, nokia koni aduma mboni. Pesa siya mboni, simbi kalile nesa, ni mundu teno tonu, ni mundu teno kwenda kuya, pesa isu, doite je mwene ndi, undu mwonete, imutelete. Chakatatu, nye, na uwa kuye nimi ya yele, na haa kuye nimi ya yele, ni etu ni mwaitu, na vina mwenene muno, na ala mwebaani mwesi, nundu ini mwenengete mwetu pa, pekele tukaa kwa kepa, kasi yaani uwe na kangi nuona bando. Oye mumwese. No wezi geku. Ayayayaya. Wala mwese ya niwe na wana. Mwome wa keli tukatwa etuwe wa keta wa mkoi nika ito. Nika kasi ni wakwa wa mpe. Katua etuwe ni mwalimu wita wa January. Yes, ya imu kese? Oh yes, duwe se. Uoni we mkuhu ya kele etuka usawa siyo kwa wika lendi. Na nondo vane ndo, paka ko ni ondunika, kasonga njambe ange, nondo wadhoni na kwitha nesene nando. Lakini kilangu mutamasi ya ni ilana uandie na natiwa na mwaitu tiani ite na mwaitu akatuwe ya nadhina mubaka nesa umanya kipe tichatiwa ye mwome kitha akina dhina na namanya maundu watatu kipe tino kitiwe ye mwome chakeli kipe timwome nwa wae ukezi handa dhukuma kipe tino choki dhukuma chakatatu kipe tino kisi ya yakina mwome na kikala angite kikuye Chasio theu, kilungwa nula mwome, kituwa yeka inge, kivye kala kichoka, na siyana, kia soma, kia ibundisi ya wea, na kia ambi ya uthina. Na maundu wa sumea tatu, mazome vya kindu, pamweno hundu mwaitu wa uthina, nasi ya kibeti chamboni, edhani mwone angie kibila, dikati ya kibeti chamboni, kivina, onabanini, nichaile kuenda na mbe, kikoki liya musi wacho. Kano chonge likane viye mboni keto milioni nyanya alama yetu onda kutethwa ni mbesa nye mwene na ina nena medhama kwa TS Induizu na yutu onena ibetisia mboni kwesila balawe Kivasuwa Nzioka ni kwa chite milioni maana ele ikadhiu uchaba mboni ikatiza tisa ikokila ikavea ikokili ya misi ya to mungu nyoka mwe na hindi ya ume ngemuhuli ya mwemene yaki kipe tine kivye yanguwa Kipe tinatise vya, kipe tichasome vya siyana, nye keyenu kakwakwa, keyenu kukwaku. Donengenda ya nundu yungu theisye kipe ti. Na muhinda kia nende na ukili ya hibe ti. Nundu nina mane ngie milioni kumi ya kenda singlima anata tuwa miongo etano. Chuma kengi kithelipa etawa. Na anduma women enda prize fund headquarter. Mambia kitu kimwe. Kivasuwa Nzioka kumite nese ulo hibe ti. Nwazo kumite nese ulo hibe ti. Nituwa kunenga mwanya. Wasioka kibilani. Kivasu, tuka unenga milioni maana tano. Uke liyebe zia mbole. Isonge nate. Kone diyo mkuli ya matuko kenda. Munenge kibila. Niende na uke liyebe ti. Nimbandi yebe ti. Kenda amome. Wanamome vele sawa. Kana togo. Kila nisi. Nikana. Ilani nanena na nduma Women Enterprise Fund. Na mana anengae uguwa unduwe dhukumite. Ni mana andavisi ya kendo kimu. Mambia Kivasuwa Nzioka. We.
niwe sinuwe namba itatu yuluwa kunega nembesa na kutunga mbesa Kenya nzima konsikyo zima anaela miungo kenda nwe utongoe si namba itatu ya no mungu nioka mweni onaeka kau Kivasu wa Nzioka no we nambe muma kuweni yuluwa performance na yuluwa theu wa kutumia mbesa kukutuma kuweni katia tinye ninayo yukulotu Obama kuweni, pia ndumena taa mwile, pia ndumena taa mwitatu, ni kulutu na tongoezi ya, ya, no mungu niyo kama. Na hindi ni kulutu, kuo ye mbunge, no inye ina inambe kumi, ayumbe onze, yuluwa performance na utumi ya mbeza siya national government CDM nesa. Na hindi usenyo, ni inambe kumi, angi keenda onze, na ndumami yake kumi, kumi netano, no mwiko niyo ikobi. No mwiko niyo yingi, na hindi yisa iwa mundu haisi loba, waeniwe no kutongo esia, ayasi ya no unuenda kibigla. Mwa, mwa, nikite mboni, balai nikije mabuni ya Kenya, ni mwombi nucha, mwete mundu, aleesie mabu, wili ona mwizukie. Baitu malelu, ngili kamboni, lami wa umite baaka kusi, uendete na kikiba, no longi tawa, uendete na vaki. Pai sentimito nemwe alami ngelika ba lekitwe ni mundungi na nisani wange wa ndumaiweta ati Kivasu Kivasu nda uduwekete yutuonena kuma kakuzwe koka ubika ba muane pelami lami wa Kivasu wa Nzioka yutuonena kuma ngolune kwenda ubikoani yu twekinya lami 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 wa Kivasu wa Nzioka Yuto onena kuma moka atini kuenda obika kikima tukinyete lami, lami wakivazu wa Nzioka. Kuma kikima kuenda kale kuende na usobia tukie lami, lami wakivazu wa Nzioka. Yunge wa izi on, denge yekwewa. Ati Kivasu nda undu wikite. Ati Kivasu nda undu wikite. Lami, ninye na etie. Ninye, ya. We mwano wita wata. We wita wata. Harrison. Anthony. Uoka tuwa akibeti. Uoka tuwa akibeti. No hika la miake tano. Na kibeti nduo zia anacho. Nichia kuwe mie. Na Kivasu wa Nzioka yuka yosa. Na itua. Na mwaka wa mbe. Haki ya mwene kime siyevu. No hizi la wando ni. Uyasia atenye. No ya kwa we. Windia. Kalati uo. Yekani wia alami wako ningu niye balangu na Natu imu nengantai ya notu wa etie musumbi Musumbi atunenga kila watu nengie Na hai ya kinya kisando Na Kivasu wa Nzioka kinyuka kisando Na hai ndesia muindekeni ende Nundu ini ziundu mkweka Kuma ndo loko kuenda ubika vake Tuwa yeye na miu tuendete kilimane Lelu sinu iki walami Doye iki walami Weki wa mwako otu wazi Kano siungi Nundu mbeza sivo na mbeza isi ya serikali Lelo waku mangolune kwezi lavawa mbiti kuliki lavawa ke kuenda kalawa na wewe na socio-economic program ubangiwe mbesa siya iki alami mwako zitu wathi kanozi wa 2024 nuweza wiki yetu alami lami wakivazo wa Nzioka Mtu onena ni mumange munona baki yao nandu majisi kila kitha kiende osea inya usawaza ndatu wembea anduma kwa mea ni kwa umanyi osobo Chambe, na ineka savei, kia ochava ake, paa kwa ngewa. Chakele, naenda na mandambesa, siya kia ochava ake, paa kwa ngewa. Chakana tu, tenda yekwa, siya kia ochava ake, paa kwa ngewa. Chakana, kontrakta imu nenge, wakia ochava ake, paa kwa ngewa. Nitha nivo, nangitha ndevo, kia ochava kwa ngewa, cha yolo, nikiakwa, cha Kivasu, Kivasu wa Nzioka. Kwa huyo mambo yote inaongelewa na watu. Mimi zikiali watu waongee. Nundu mbibilia yimbio ndumwe. Ezekieli yukumi na hili muso wake. Jeremia itano miongweline mwe inasema hili. Wako na macho. Wako na masikio. Ezekieli yukumi na hili muso wake. Yasi ya asu ni manyumba ngendu. Asu wana wakati ndo inaye miata. Maiza kuitikila. Nundu mayenda kuiua. Jeremia itano miongweline mwe, yimbia na mwasu, na atumanu.
Nungu nimeenda kuona, maiku enda kuona, mume kita unena nai, ati ungewa ba, ayazi ya kibazua Nzioka, taa koloka, kataka, kumaila walikile kibila, ya, konuwa enda kakoloka kwa inya. Simefanya kila mahali, sasa anataka nini ingine, mimi nimefanya ile yangu, na mimi naendelea. Chabu dia, inao kitetea kisebe muno, na yuye nivangie, nikune siyasa nende ni wachama kila chamu ukamba. Na ni chamani cha waipa, nina neni ya Kalonzo, na Kalonzo ambia ni mkuye tikiti wake wa mboni. Na ambia ni mkuye tikiti wake wa mboni, nye mwene na siya, di muima, na imu ite na ndwala ngeonde, lakini na lea. Na kila kiseo, tundu Kalonzo na keki iwe ba namba itatu, madhe ba, na raile ba katikati. Kalonzo, nunuwe ndabinya, waku dhoya mukamba, waku andikithia mukamba, na waku nena, na musimbio lewe idhoebo, kenda, uithia niwe eduke iwe. Na nye, nosa, tikiti, wawaipa. Nundu ni dhukumite. Na enu manenga binya, wawu nena. They are don't kwenda. Nye, niungamite, nina Raila Amolo Odinga, nina chama chazi, niula umoja, nanya naetie, muka nenga Raila, na muinenga Kivasu Nzioka, aki ya mwene, Kalonzo, nuadhukie mukamba, mukamba kamanda, esi kifalini. Nimuunenga Raila, nimuunenga Raila, wambo nye ina moko. Sawa kabisa, Raila, tosha. Naende kwa chani ukita. Nindu miwee mutula. Na mutula ambianike yanduma kako. Nimu waza ngevisi yake. Nimu esikilo nuenda. Nimu munenga. Nimu munenga. Tikiti wa waipa kwesila kwa governor. Nimu munenga. Nunuenda kwa governor wa Makueni. Niwone tiondu kuthukumitwe. Na nunuenda wete maende. Nimu munenga governor. Mamu hitha mamu nenga minya waku kwati ya Kalonzo with you na hake ine na Raila. Raila niwisi Kalonzo ena magava na mea nondo. Tisawa alame unenga mutula kura. Mutula tosha. Zani uwe munu atibio mundu unatu uye umiake kumi. Miake kumi anengawe mbesa bewa bilioni kumi. Bilioni yana siali kabambo ni nye DCNA. DCNA diye seba lasi. Na yuba anduwa kuenda na ampe. Kuenda ukuli ya sirikali imu ambatie ati akutio kie ne tina mundu wa umma form 6 akaenda nasare kukwati wa hili ngayi ati manduwa kuende hindi mwona we sawa na muse unuma kuka adhe kwa siana kanadhe kwa ibetizi ya siana mwazu hili ngayi webando we songa mbele ukisonga. Tuachiwe mambo ya governor, ingie kwa mutula, mambo ya senator, tupatie kijana wetu. Kijana anaitwa Manzo. Anati wengi, nituunenga Manzo. Nituunenga Manzo. Hebu nionyeshwe na mkono, Manzo tosha. Sawa sawa. Nenda umu ya kini. Na hini wite. Na ningu menwa, no andu, obambo honi, ati mundu. Akwati enzi enda Tanzania, ati mundu, aendie endao, ati mundu, amandhi jondu Kivasu unuvaluka. Mwa kwa sitwa ya asa, na ya mwana, na beba mudeu, huyo shetani ashingwe. Pambo ni aki ya mwene kibindu kikwata na acheni. Hakuna. Na wezoi kia uimu, we nenda, webotehabu, weayabu. Kivasu, ahetu na Biblia, ninesi Biblia, we tembea, mi natembea katika mwagaza, tukutane mbele. Hiyo giza, itamulikwa, upotee na hiyo mambo yako. Konye ni mbuya baitu, tunyu banei, tuwezi hundu tukweka. Matuko kenda, mwayu wanyanya. Mwonsa kue, tamujumbe wenyu, ni mwonyondo bwone nikala, nyake enge tano, kenda tuye the pina bwone kiyone ya. Wadhiyo kuna kura, matuko kenda, nuwezi ya mwabule, nuwezi ya visa wakwa, nuwezi ya sitwa ya kwa ya rastas Kivasu Nzioka, na wadhiyo ya nuwezi ya box. Weza nuwenda ungunia ekiatiki. Heza bewa mundu kukengie, nuka ungunie, nuka nange kuresu. Enda pa uwe box inezeu, ikia X, yo hivyo langai, doyenuka, langai ya kakwa vima. Na ambiasi ya baitu.
kako kani ni nyu saa chai na kwa. Na nyo mwote diyo kita tunye chai. Nene kele kalawa, niko niendete. Nene, ningu